Mambo. Kwani you do dies nowadays? Yeah, to you, babe. Atakama. Kwana kafibaya, babe. Mimi naona kwanza, ninaona tu kama niko sawa, babe. Niko sawa. Unekaje dai inafanana na sura yako? Kwa hiyo sura yangu inakaje, babe? Alafu umalizi na t-shirt ya red. Unakaa moto huko nje? Hapana, babe. Mimi naona tu kama niko sawa. Auko sawa. Kama so unatakaje, unatakaje, babe? Hebu niambie. Just be yourself. The person you are. Atakama. Na ulikuwa unaenda kwa nani? Hivyo venye uko. Sasa niko nimekuja kwako, nimekuwa nimekumiss, nimekuhata kwa sababu ya kukutana na any of my friends huko nje. Hapana. Atakama. Niko nimekuhata lakini. Tumeona hadi nimekuja kasi ya kukuambia nimekaa mtu hivyo tu. Nikuulize, ulikuwa unafikiria nini ndo aanze kuweka dai? Sasa kufikiria. Si mimi pia niko na dai nikiweka naweza ku. Ah, you did the wrong thing by the way. Kama uko na kiwa ni bamba. Ni bamba na ile una kafanya. So nitoa. Fanya, toa. Nitatoa bebe. Sitaka nikitoa na kufanya unakuwa. Wewe enda toa utoe ndo urudi. Sawa. We'll talk after.